Na mtazamaji wa Faida Online TV, ni shamra ambazo unazisikia leo kutokea kwenye vijiji vitatu vinavyotengeneza kata ya Dihimba. Tunazungumzia kijiji cha Dihimba, Mpondomo pamoja na Kinyamu. Leo wamekusanyika hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanachangia damu katika kuelekea maadhimisho ya siku ya kuchangia damu duniani ambayo inaenda kufanyika siku ya tarehe 14 mwezi huu wa 6 2026. Lakini katika kuelekea maadhimisho hayo, mpango wa taifa wa damu salama kanda ya kusini leo umefika hapa Dihimba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nao wanahamasisha wananchi katika uchangiaji wa damu. Faida Online TV, watu wa field, pasi na hiana pasipo na bughudha, tumefika hapa na kuendelea taarifa ifuatayo. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe, ku like na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi. Lakini pia tumeshuhudia burudani mbalimbali zikiendelea katika maeneo haya kwa ajili ya kuweza kuhamasisha na kuita wananchi kuja kuchangia damu. Karibu sana. Kwa majina naitwa Hassan Mpeme, MPME, ni kaimu afisa tarafa yetu. Kwanza niwapongeze wananchi wa Dihimba kwa kuchangia damu. Damu haina kiwanda. Kiwanda cha damu ni binadamu mwenyewe. Hivyo swala la uchangiaji wa damu ni muhimu sana. Tunaangalia watoto, kuna watu wanapata ujauzito kwenye kipindi cha kujifungua, wanahitaji damu nyingi sana. Lakini pia kuna watu wanapata ajali, nao pia wanakuwa wanahitaji damu nyingi kipindi ambacho wanapatiwa matibabu. Hakuna njia mbadala kwenye utaratibu wa damu isipokuwa mtu anatakiwa achangie damu. Hivyo zoezi hili tusiwachoke hawa wataalamu wakija kuvuna damu katika maeneo yetu, kwa sababu hakuna mbadala wa damu. Kwa majina naitwa Charles Masanja, ni kaimu meneja wa damu salama, mpango wa damu salama kanda ya kusini. Tunashukuru siku hii ya leo tuko Dihimba kwa ajili ya mwendelezo wa maadhimisho ya siku ya wachangiaji damu duniani, ambapo huwa tunaadhimisha kila mwaka kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 14 mwezi wa 6, na leo hii ni tarehe 10, tuko kijiji cha Dihimba. Tunashukuru tumepata ushirikiano mzuri na makusanyo ya damu yamekuwa vizuri. Hadi sasa hivi tumekusanya chupa za damu 122 na zoezi la uchangiaji damu bado linaendelea. Lakini tunashukuru pia kwa ushirikiano wote ambao tumeupata. Tunawashukuru wadau wa Exim Bank ambao tumeshirikiana nao katika zoezi hili na tumeweza kufanikisha ukusanyaji wa chupa hizo za damu. Lakini ni washukuru pia kwa sababu tumeweza kutoa zawadi ya mipira kwa timu ambazo ziko hapa tatu, ni kwa ajili ya kusaidia kuimarisha afya zao na ili waweze tena kuendelea kuwa wachangiaji wa damu. Msaada huo tumewezeshwa na wadau wa Exim Bank, kwa hiyo ni washukuru sana Exim Bank na timu yake ya Mtwara pamoja na makao makuu kwa kuliwezesha hilo. Hao ni wadau wetu muhimu sana wa masuala ya damu salama. Niendelee kutoa wito kwa jamii nzima, popote pale wanaponisikia, tuendelee kuthamini namna hii ya upendo ya kutoa damu kwa ajili ya kusaidia wenzetu ambao wana shida, lakini tunaweka akiba, hata sisi wenyewe tunaweza tukapata shida wakati wowote ya kuhitaji damu. Na mtazamaji wa Faida Online TV, ndugu zetu wa benki ya Exim wamepiga mwingi sana. Kamsikilize meneja wa Exim Bank akizungumza kinagaubaga. Naitwa George Eston Mangi, ni meneja wa Exim tawi la Mtwara. Exim wamekuwa wadhamini wa zoezi hili la uchangiaji damu. Kwa sasa ni mara 4 mfululizo. Miaka nyuma tumekuwa tukifanya, lakini kwa sasa hivi ni mara 4 mfululizo tunafanya kwenye mkoa wa Mtwara. Na tunafanya kama sehemu ya kurudisha kwa jamii CSR. Kile kidogo tunachokipata tunakirudisha kwa jamii, na tunakirudisha kwa namna ya sadaka. Kama unavyojua, kuchangia damu ni sadaka. Kuchangia damu ni kuokoa maisha. Kwa hiyo tunachangia damu, tunadhamini zoezi la kuchangia damu ili wananchi wachangie damu na sisi wenyewe tunachangia damu ili tuweze kuokoa maisha ya watu. Kwa hiyo tumefanya zoezi hili tukishirikiana na watu wa damu salama tawi la Mtwara, na tumefanya kwa mafanikio makubwa. Na tunaichagua Dihimba, tumechagua Dihimba mara ya pili sasa hivi. Mwaka juzi tulifanya Dihimba na safari tumefanya Dihimba tena. Mwaka jana na mwaka ule mwingine uliopita tulifanya pale kwenye branch yetu ya Mtwara. Lakini Dihimba kwa namna ya pekee wamekuwa wakitoa hamasa kubwa sana na mwitikio umekuwa mkubwa. Kwa hiyo ndio maana tumerudi kwa mara nyingine Dihimba. Kwa hiyo tunawashukuru sana watu wa Dihimba, tunawashukuru sana watu wa damu salama kwa kushiriki pamoja nasi, lakini tunawashukuru Exim kwa namna ya pekee kwa kutupa nafasi watu wa kusini kushughulikia zoezi hili tena kwa mara nyingine. Tunashukuru sana. Jina langu Zuhura Ali Selemani. Leo ni mara yangu ya 5 kuchangia damu.
Nachangia damu kwa faida ya binadamu wenzangu. Nawaomba wananchi wenzangu, Watanzania wenzangu, ndugu wote, kwenye zoezi hili tujumuike, tuchangie damu, tuokoe maisha ya Watanzania wengine. Kwa majina naitwa Hassan Rashid Sululu, ni mkazi wa kijiji cha Dihimba. Na mimi ni mchangiaji wa damu kwa muda mrefu, na leo hapa nimetoa damu, lakini sijajisikia tofauti ya aina yoyote, kwa sababu tuko na madaktari bingwa ambao wanafanya huduma kwa uhakika. Unatoa damu kawaida kabisa na unatoka hapo ukiwa na afya njema kabisa. Naitwa Asha Ahmad Ismail Mpuna, mkazi wa Dihimba Kinyamu. Nimechangia damu nikapata faida kumuuguza mwanangu kwa kuwekewa damu mara 6. Na amewekewa damu bila shida, sijapata nayo usumbufu hata kidogo. Ninavyoenda hospitalini sijapata usumbufu. Yaani sina changamoto yoyote, mwanangu akilazwa na muhudumia vizuri, napokelewa vizuri bila shida. Kwa majina anaitwa ndugu Abdara Dadi na Mbamba, na pia ni kiongozi wa timu ya Kinyamu FC. Kwanza naomba kuishukuru meneja wa Damu Salama kwa kutuwezesha kutusaidia mipira mitatu kwa timu 3, Kinyamu, Dihimba na Mpondomo. Naam, mtazamaji wa Faida Online TV. Kongole ziende kwa ndugu zetu wa Exim Bank, lakini pia ndugu zetu wa Damu Salama ambao wameshiriki zoezi hili kuhakikisha kwamba wanakusanya damu kutokea hapa kwenye kata ya Dihimba ndani ya halmashauri ya Mtwara mkoani Mtwara. Na hivyo basi damu hii inaenda kuwasaidia ndugu zetu ambao pengine wanaweza kuwa na uhitaji wa damu. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.